Na Ashimu Studio kutoka pande za Uchira tunapresenti vilivyo baba. Niko na Ashimu Studio kutoka pande za Uchira, unapata movie mpya kali pamoja na series mpya kali kila siku pale ndani ya Ashimu Studio. Ni pande za Uchira baba. Pata M2DVD, M2CD, memory card na flash OG kwa bei ya afueni, yani bei che kabisa. Bila kusahau basi huduma za kifedha Airtel Money, M-Pesa, Tigo Pesa, huduma za kusajili line na zote pia ananyoa. Ni Ashimu Studio kutoka pande za Uchira, anapatikana Uchira jirani kabisa na Voda Shop. Na pia kwa mawasiliano iwani, unaweza kumtafuta Ashimu Studio kutoka pande za Uchira kupitia namba za simu 0759225911. Huyu ndo mtaalamu anaitwa Ashimu Studio kutoka pande za Uchira. Tunazidi kusonga naye vyema kabisa. Mwanzo mwenga baba. Yeah! Hatimaye basi ni katika nafasi ya 67 nikiwa na Ashimu Studio kutoka pande za Uchira. Katika kitu kinaitwa The Last Warrior, M20 tukapate uondo na utamu kamili. Sio mambo haya. Wewe tuna roho yako. Alright, asante ndani ya nyumba tena. Ni Top Man Selector Singano DJ Mtoto Boka nikishirikiana na Ashimu Studio kutoka pande za Uchira. Mitamboni ewani utanipata kupitia namba za simu 0792 398 492. Nimesomeka vyema kabisa au sio? Na hii hapa ni The Last Warrior, tunaelekea nafasi nzuri kabisa, nafasi ya zimu, nafasi ya sitini na saba. Nafasi ya 67 pasi inakuwa na shaka. Tunazidi kupiga bao. We kama unaiga tu, iga lakini ya utaweza. Huu ni moto mwingine, moto wa tipa maska kiangazi. Kuna mnyaturu mmoja ananiga bala. Sijui ana tatizo gani. Ni mtu mkubwa tu, sio ajiheshimu. Tajua mwenyewe na roho yake. Haya, ni nafasi nzuri kabisa. Nafasi ya 67, twende tukajue yaliyojiri. Alright, mpenzi mtazamaji, kwanza trailer ya matukio ambayo tumeyapitia hapo awali. Kabla hatujasonga mbele. Ni matukio ambayo tumeshapitia hapo awali. Ilinuka kweli na ikanukisha. Kwa hiyo bado ni kizaza. Mwona mambo haya? Wewe! Ni The Last Story ya baba, nafasi ya 67, kwanza ni trailer matukio tuliyopitia. Hakika kwa tunapoelekea ni moto moto. Haya yote ni matukio ya nyuma baba. Na kukumbushia pale ambapo tuliishia baba. Kabla tujasonga mbele vizuri. Sasa mzee alikula chuma kumbuka . Mzee tushampoteza babake na Jingia. Lakini mara ya mwisho basi mtaalamu ambaye anaitwa Shifo, maongezi yake na binti ni kwamba kuhusiana na ndugu yake ambaye anaitwa Chiko. Nakumbuka haya ndo matukio ya mwisho ambayo binti alimwambia mtaalamu. Mtaalamu baada kujua kwamba Shifo Chiko ni ndugu yake aliondoka. Lakini taarifa kule katika kambi za mapambano zinaleta kwamba mambo ambayo tumeyakutana nayo ni kwamba Wachina wameweza kuchukua ile kambi ambayo ilikuwa chini ya Wajapani. Kwa hiyo kikosi kingine cha Wachina kimepata taarifa. Kwa hiyo taarifa inayopatikana hapa ni kwamba kikosi cha mzee mzima Tian Juan kachukua ile eneo. Anaambia Jomugwa, nenda huko na wenzako, ongozana mbele. Mzee kafurahi sana, asema pumbavu.
Walinionea lakini rafiki yangu kanitetea. Haya, kumbe mzee alibananishwa. Haya, wa Japani sasa asubuhi yao ya kuamka na kudamka ili waweze kuondoka warudi kwao imekuwa ni tete, kwa kuwa bado msitu ni mrefu, bado hawajaucharanga wakamaliza. Hasa wanataka kutokea katika eneo lile la kuchomokea, lakini bado kuna umbali kidogo, wanatumia ramani. Ambia ni kama maili 15 kutoka hapa tulipo. Kwa hiyo safari bado ni ndefu kidogo. Tutatembea na ngoko mpaka tunyooke. Ambia vipi mheshimiwa, kama tukiamua tuahirishe? Ambia ni swala liwezekani kuahirishwa leo. Hii lazima itendeke leo leo, kwa kuwa tuko katika siku ya leo. Ambia basi vizuri, mimi sina shida. Kama ni kusonga mbele, twende mbele. Ambia lakini kuwa makini na mdomo wako. Naona kila kitu ninachoongea una support tu, hata utoi point ya kukosoa. Hai, wakaamrishwa askari kwamba watatembea mbele kidogo kisha watapumzika, kwa kuwa maili 7 sio kitoto. Hao ni Japani Army, kikosi cha wanajeshi wa Kijapani, na hao ni komando, komando baba. Lakini Wachina nao walitambua kwamba Wajapani watataka kutumia njia moja tu ya kuchomokea. Hizo njia zingine ni za maji, afu huwezi kuvuka kirahisi. Wachina wakiwa na mbwa wao, sijui ni mbwa koko, wanasonga naye mbele. Huyo dogi kwanza alivyokaa German Shepherd, lakini wa ajabu kulikweli. Haya, kuna kitu ambacho Shifu amekiona, hichi kibobo cha chakula vya Wajapani. Sasa hiki akinusishwa mbwa, kama mbwa ni mzuri wa kunusa harufu, atagundua kule ambapo watu wameelekea. Mbwa kaongoza njia. Haya, wakati huo Chikona akiwa na wenzake huko anazidi kusonga mbele. Haya, dogi dogi, huyo hapo dogi dogi, kuna kitu hapa amegundua. Hapa ananusa sana, kuna nini? Au Wajapani wamejifukia chini? Ilibidi wafukue haraka haraka. Wachina kufukua, wanakuta kuna vitu hapa. Ni yale masanduku ya silaha ya Wajapani. Chikona amefika hapa na askari wake, lakini sasa mtaalamu ambaye ni Shifu ameshajua kwamba Chiko ni mdogo wake, yeye ndo kaka. Haya, wakafungua sasa, waangalia ni masanduku hayo. Haya masanduku yana nini? Haya masanduku yana vipande vya goldi. Hapana, sio vipande vya goldi. Kwa mbali unaweza kusema vipande vya goldi, lakini ni milipuko. Ambia ni mabomu ya mlipuko haya, ya kuunganisha kama baruti. Kwa hiyo watu utakuwa wamejificha hapa hapa, wako mbali. Cha muhimu ni kuzunguka katika kizuizi cha kutokea. Wataalamu wanataka wazunguke katika kizuizi cha kutokea. Wanataka wazunguke katika kizuizi cha kutokea, ilibidi watumie ramani. Talama anambia hapa kuna shortcut. Hii njia hapa ni rahisi ya kufikia katika eneo la geti, lakini njia ya hapa ni ndefu kidogo, ina maili kadhaa, na ndo njia ambayo wamechukua wa Japani. Kwa hiyo mtaalamu akasuggest kwamba atatumia shortcut. Akaulizwa na uhakika nao, akamwambia ndio, hiyo njia hata sio mbali. Akusema kweli kutoka hapa ni kama kilomita 2. Kwa hiyo ni kama umbali mdogo kabisa. Lakini Shifu anasema mbona hapa pia kuna uwezekano wa kupita, ni njia rahisi pia kufika katika eneo la geti. Aambia kwa hiyo tutumie njia ipi? Hebu mmoja aongee. Tutatumia njia ya shortcut. Yes sir. Haya, watatumia njia ya shortcut kwa kuwa hamna njia nyingine rahisi kama hiyo. Kwa hiyo haina hata haja ya kukimbia, ilibidi kwanza wajipumzishe. Wataalamu wakajipumzisha kabla ya kusonga mbele. Kila mmoja na huzuni yake.
Mtaalamu ambaye anaitwa Chikoa ametulia zake. Alikuja mtaalamu ambaye ni ndugu yake. Mtaalamu Shifu wakati huo ametulia, alikuja Chikoa. Akakaa karibu kabisa na kaka yake. Lakini ndugu yao hawana mahusiano mazuri. Mtaalamu alifikiria anzishe story gani ya kuongea na kaka yake. Yeye mwenyewe anaamua ya kuongea na kaka yake, amuombe atamsamaha. Akachomoa kinywaji akapiga. Baada ya kupiga kinywaji, mtaalamu ambaye anaitwa Chiko akamkabidhi na kaka. Kaka gonga basi hata kama atuongei. Ujenshi. Na mtaalamu kupewa hicho kinywaji akakumbuka tena maneno ya binti kwamba Chiko ni ndugu yako. Hilo ndo neno ambalo aliambiwa mtaalamu, alishangaa mno. Anakumbuka maneno ya binti kwamba Chiko ni ndugu yako. Ni ndugu yako kabisa, baba yenu ni mmoja, mama yenu ni mmoja. Kwa kuwa nyinyi ni ndugu wa damu, sasa ingependeza mkafahamiana. Ndio ushauri wa binti ulikuwa juu ya mtaalamu. Na yote alimwambia mtaalamu ambaye ni Chiko. Mtaalamu akaona, huyu dogo ananipa kinywaji alafu mimi kama sitaki mazoea naye vile. Jamaa si bado ana hasira, jamaa alimwaga mke wa kaka yake, japokuwa akumtumia, lakini ile kumwoa tu, mtaalamu kidogo ilimkata maini. Mtaalamu akanyanyuka, kaona haina haja, acha kugusa hicho kinywaji. Mtaalamu akaendelea kutandika zake mdogo mdogo, kwani kuna wasiwasi. Kaendelea zake kugonga kinywaji mdogo mdogo. Binti naye ambaye anaitwa Usha alinyanyuka akaenda kakaa karibu na mtaalamu. Mtaalamu ambaye anaitwa Chiko. Ambia Chiko, usiogope, siku zote mwanzo ni mgumu. Bado aliye ajikubali ataikubali tu wakati utapofika. Na ni kweli, bado mwanzo ni mgumu. Mtaalamu anaweza kukubali kwamba ni ndugu yake direct tu. Lazima kwanza amfikirie. Wakati wa Japani bado wanasonga mbele. Kumbuka wa Japani walitumia njia ndefu. Sasa wa China kule wamepumzika kabisa, alafu kuna njia fupi rahisi. Si unajua tena nyumbani ni nyumbani. Wewe usikasahau shortcut ya kwenu wewe. Ona wa China wameshafika katika eneo la geti, yani ni shortcut hiyo baba. Lakini sasa wa Japani wamezunguka mbuyu baba, sio kwao. Nikizaza. Wataalamu wamefika hapa, inaonekana kama hamna mtu ambaye ameshapita hapo awali. Ina maana kwamba wa Japani hawajafika hapa. Lamao, za. Liji chali. Jiu zai chunkou buzhi gongshi. Tusogee mbele sasa. Yamong. Tuanhamen meiku. Taalamu bonge ana majina mengi, anaitwa tena Jamong nimesikia. Anaitwa Jamong. So Jumong. Jamong. Ya henji. Zaishou. Nikan zhege chunzi. Xianzhi henjiu meiyou ren jingguo. Shijian budou le. Kwa hiyo kabidi Wachina wasogee mbele waweke kizuizi. Wakati wa Japani wanafika, Wachina walishafikaga. Mona? Wachina sasa ndio sasa wakatawanyika, wakaweka kizuizi kwamba hapa watazuia hamna mtu kupita. Inakuwaje sasa? Wa Japani wanasema pumbavu wametuai. Tajo. Kwa hiyo tutafanyaje Taejong? Kono suki wa tsuite. Tutsuishimashou. Kuroda. Anaambia usiogope. Njia ni rahisi hapa, tutachomoka. Tutatafuta beti ya kuondokea. Hii njia ndio ya pekee ya kupita sisi. Tutsugeki. Hakuna njia nyingine tofauti na hii. Lazima tutumie hii kama beti. Njia ni tadoetsukimasu. Anambia kwa hiyo tunafanyaje? Ore ni hoho gari. Anambia nataka kwanza niende mjini nikatafute mtu ambaye anaweza akatuvusha hapa kirahisi. Kwa kuwa wameweka kizuizi, tutafute njia mbadala. Njia gani huko mjini hata kushika kweli? Anasinjiro. Anambia unajua mimi ni kamanda. Kwa kuwa maamuzi yangu sio ya kubahatisha. Alichukua vijana kadhaa akamwambia twendeni. Kwa hiyo hapo akaambiwa asubirie mpaka ataporudi mtaalamu Taejong. Hatimaye basi kiza kikaingia. Nyakati za usiku. Huko kule katika kambi kubwa ambayo imeshakombolewa na Wachina. Alipanda mtaalamu ambaye ni Jereno Achang Juang. Hapo juu ya kambi akawa anaangalia huko na kule.
wakati huo zinapepea bendera za China. Ambaye alinyang'anywa kambi anafika, huyo ndio general ambaye alinyang'anywa kambi. Chemisho. Chamjuange. Lojinja. Niambie Lojinjang. Lomo zhangui. Asante sana. Arshimbujiji. Sijui nisemeje ili niweze kushukuru vizuri. Umerudisha heshima ambayo ilinyang'anywa na Wajapani. Asante sana mtu wangu. Sasa taalamu alianguka yani ati kwa kupiga magoti. Mama. Kwa general mwenzake. Taalamu akamwambia usihofu, ni katika kazi. Kazi ni kusaidiana, kwa kuwa nimekusaidia katika kazi na kuna wakati utanisaidia katika kazi. Usiniheshimu sana na kunipigia magoti na kunitukuza. Lakini mtaalamu anambia unastahili kila, yani kila kitu, hata cheo changu ninaweza nikakupa. Yani jinsi ninavyoshukuru kutoka kwako. Miaka 30 nimeishi nikiwa na masikitiko ya kunyang'anywa kambi ya Wachina. Leo umeikomboa. Anaambia ndio. Umeishi katika maisha ya shida, maisha ya kuonewa, lakini leo hii tumefikia tamati ya kumiliki kile cha kwetu. Mimi kitu ambacho nahitaji ufanye ni uwe imara na uwe hodari siku zote, wala usikatishwe tamaa na chochote ambacho kimetokea. Kwa hiyo Lojinjang, wewe usiogope, tutafikia malengo tena pamoja, tutaweza. Ambia ndio mheshimiwa. Haya, mtaalamu Lojinjang ameshukuru sana, kambi yake imerudishwa katika mikono salama. Tunarudi towni ndani ya Shiangxi, tunaachana na maeneo mengine yale. Tumerudi towni ndani ya Shiangxi. Ni katika nyumba ya waziri wa ulinzi. Wakati yuko na mtaalamu ambaye ni Fao, mzee mzima Shiangxi, mtoto wake ambaye ni Shangliu hapa. Mzee anakuaga na mashairi yake tu ya ajabu, ni mbaga nyimbo anatafa, mimi yenyewe sizielewi. Wala. We, njoo. Aambia mpaka lini utaendelea kuimba imba mashairi yako ya kipuuzi? Wewe mtoto wangu, mbona ujiongezi? Hii kichwa yako naona umeazima hii. Hii kichwa kama hujaazima ni bahati. Wewe hata siku moja wewe uje kufanya kitu cha maana. Pumbavu, njoo. Haya, anagombana na mwanae wakati huo kuna mtu ambaye anafika katika geti la waziri wa ulinzi. Taalamu alijitambulisha kama ni marafiki wa Wachina ambaye amekuja kwa ajili ya biashara. Mpambe akazimwa, alafu zikaingia njemba. Hawa ni wakomando wa Kijapani wamevamia katika nyumba ya waziri wa ulinzi. Ni kizaza. Waziri wa ulinzi chini ya ulinzi sasa kaekwa. Yaani waziri wa ulinzi kaekwa chini ya ulinzi. Ukisema mara 10 hiyo bila kukosea utakuwa ni noma. Fao alizimwa. Nye pumbavu nye. Aambia mzee, tulia kwanza. Nataka tuheshimu na ufate yale ambayo tutakwambia. Tutatoka mimi na wewe na mwanao. Kivipi? Mtoto anahitajika pamoja na baba yake. Kama utahitaji nitamuua. Umesikia eh? Sasa kama uko tayari mwanao auawe, endelea kupinga. Tunarudi sasa kule kwa Wachina ambapo wameweka beria. Hii ni beria ya kuwazuia Wajapani wasitoke. Wakati wa mtaalamu ambaye ni Shifua anaandaa silaha yake, binti alikuja hapa Usha. Hebu niambie sasa. Binti akampatia maji, akamwambia kunywa maji bana, umekaa kimya sana hujatumia maji. Meo. Ni wewe shema haibu gunchi gao xiangren. Aambia sasa, kwa nini unamtenga ndugu yako? Wewe unajua. Ndugu yangu. Shuo xin dehua. Bado sijamzoea. Si shuo tobe xiang han ta. Nahitaji muda wa kumzoea ndipo nitakaa naye karibu zaidi. Kwa hiyo usiogope. Ni hayuen han ta. Aambia lakini kumbuka ni mdogo wako. Kama amekuomba msamehe, msamehe. Aambia bado namfikiria. Binti anapenda sana ndugu wabakie katika udugu wao pamoja.
Hata mwenye kuunganisha udugu kwenye vitabu vya dini basi ni mtu ambaye ana fadhila sana kwa Mwenyezi Mungu. Wewe binti anaamrisha kwamba waungane. Lakini binti ambaye ni jinyaa bado anamtamanigi jamaa. Binango. Mtaalamu ambaye ni taka. Wewe pia ni taka. Naye anajua hilo swala. Anamwambia binti, mbona unamwangalia sana? Shweba. Binti anasema ni kwamba tu macho yake hayajachokaga kumwangalia mtaalamu. Hadi analia. Kiasi gani anampenda mtaalamu ambaye ni Shifo. Lakini sio bahati yake. Haya, nyakati za usiku sasa. Nyakati za usiku, General ikana vijana wake na akamwambia bado kazi ni ngumu. Kitu ambacho kinahitajika kufanyika ni kwamba tusijisahau. Kule tunapoelekea ni pabaya zaidi. Lakini kwa sasa napendekeza wale ambao wamekufa wapelekwe ndani ya Palangulwa kwa ajili ya kufanyiwa mazishi. Kwa hiyo nimemchagua mtaalamu ambaye ni binti anaitwa Alika pamoja na ndugu yake. Wataongozana pia na taga. Wahakikishe kwamba maiti hizi zinapelekwa ndani ya Parangulo kwa ajili ya kufanyiwa mazishi. Hao ni wanajeshi ambao wamejitoa kwa ajili ya taifa. Mheshimiwa, na hapa sitakuangusha na nitafanya vile ambavyo umeagiza. Binti alisimama. Aambie basi kwa pamoja. Naomba tushike vinywaji vyetu na tuamini kwamba ushindi ni wa kwetu na wenzetu wakapumziki kwa amani. Naomba iwe ni kwa pamoja na isiyo kwa kificho au kwa kujadanganya danganya. Aambia mheshimiwa ni kwa pamoja. Binti akamuonyesha dhahiri. Wote wakasimama sawa, kakamata bakuli hizo za vinywaji, wanabusti kwa pamoja kwa kuwa wako pamoja. Haya, hicho ni kama kiapo cha wao kuendelea kuwa pamoja. Wakanywa kwa pamoja na wanaweka pia sahani chini kwa pamoja. Muona mambo haya? Hii ni nafasi nzuri kabisa, nafasi ya 67 baba, ndani ya kitu kinaitwa The Last Warrior. Taarifa sasa makao makuu kwa Brigadia General wa majeshi. Alright baba, tumeishia hapo. Brigadia General wa majeshi naye kuna kitu anataka aseme baada ya Wachina kupata ushindi wa kwanza, tena kwa kishindo. Nami ni kusisi na la ziada katika nafasi ya 67. Kutana nami katika nafasi ya 68 na kuendelea, mpenzi mtazamaji, uzidi kupata uondo na utamu wenyewe ndani ya kitu kinaitwa The Last Warrior. Bado habari ni moto, mambo ni mjini mjini bado. Na bado vita ndo inaanza kukua baba. Ni shida. Kwanza tumeshaona ile poroporo jinsi ilivyochangamka. Ni kusi basi, hii poroporo imechangamka mpaka mwisho. Hii poroporo sio ya kitoto. Inaitwa The Last Warrior. Sikose nafasi ya 68 na kuendelea. Acheche ndani ya nyumba. Topman Selector Singano DJ Mtoto Boka. Bye bye.